Imeshika haijashika? Imeshika. Sasa mimi nataka kila mtu atoe kofia yake. Tuishikilie tukizungusha hivi na tukiima pamoja. Sawa sawa? Mimi nikisema moto umewaka moto wa Wanjiku. Sawa? Ngoje kwanza nawafunza. Mimi nikisema moto, hili unasema wa nani? Wa Wanjiku. Alafu nikisema hata wa mama tumeamua irudie na Wanjiku. Sawa eh? Haya, twende kazi. Twende na kofia. Moto umewaka moto. Nataka niwaambie ya kwamba wakati ni sasa, na kama si sasa, ni sasa hivi. Yani Kiambaa, sisi hili taifa zima linatuangalia, na nataka niwaambie ukombozi watasalimu amri, watasalenda. Sisi kama UDA tumejipanga na tunajivunia kuwa na chama cha kitaifa. Vile vyama vingine vimebaki ni vyama vya kijiji. Kwa hiyo nataka niwaambie chama cha UDA kilianza registration miezi miwili imepita. Tuko na 5 million na tumeanza kwani hadi huku bara. Kwa hivyo chama cha UDA sio chama ya kuchezea, sio chama ya kijiji, na sio chama ya kabila. Ni chama ya Mkenya, na ni chama cha kitaifa, na dereva mmoja tu anaitwa William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie wale waliokuwa jana wanatrendisha maneno maneno hapa, ati ho Aisha Jumwa ametoka sijui wapi, akaingia wapi. Nataka leo wanione nikiwa in one piece. Nina
tena wajue kwamba Aisha Jumwa, Aisha Jumwa is not a tenant in UDA. Aisha Jumwa is the landlord. Kwa hiyo nataka hayo walijue na sisi hatuna tafadhali. Aisha Jumwa is in UDA to stay. Tunaunda serikali na hatuna tafadhali. Tunaelewana? Serikali next inayokuja hii taifa inasaidiwa. Inaundwa na chama kinaitwa UDA na hustlers wenyewe ndio chama cha UDA. Mimi nashangaa. Sasa watu wanahama mji. Ninyi ndio mnaingia mji. Yaani watu wanahama, ninyi ndio mnaingia. Yaani tupilii haki ya Mungu. Yaani mimi nawasikia. Mnaenda wapi hapo kufanya nini? Watu ambao nyumba imevunjika, koti haiko, Western imeenda, kila mtu ametoka yuko UDA, nini ndo mnaenda huko jameni? Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Nyinyi ili muoneshe kwamba sisi tumeamua mwaka ujao sisi ndo tunaunda serikali, wa mama, vijana, wazee, watu wa mikokoteni, mama mboga, vinyozi, watu wa saluni, makanga, sisi wote, shoe shiners, sisi wote ndio tutaenda kuunda serikali. Wapi? Ndani ya nini? Ya UDA. Na mimi huyo kijana nimemwangalia, najua mimi msisikii. Najua nilisema ili hata mimi niwe katika laini yenu jamani, mkiniangalia, mkinitafutia tafutia mmoja hivi. Mpaka ikifika tarehe 15 mkishamaliza tu kumaliza kumweka ndani, na mimi namshika hapa namtia hapa boti na kuja naye. Nimemsikiza sana Tuguna. Unajua mimi sisikii lakini akiwa kwa talk shows huwa anamsikia, yani sharp mind. Alafu ukimwangalia kwa zile billboard, yani kijana. Yaani ukimwangalia kwa mfano akisimama amenyooka kama gogo la stima. Yaani kijana ambaye unajua wewe ukimpeleka pale bungeni mambo yote kiamba yatakuwa sambamba, akishikana na kina Ndindi Nyoro, akishikana na kina Kimani Chungwa, akishikana na kina Mheshimiwa Rigathi, akishikana sasa hiyo kigeuka huko ndio usiulize. Pande hii. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie. Juzi niliona hapa kuliwekwa mkutano kina mama. Wakaja wakaongea mambo mengi sana na kina mama. Lakini nataka niwaambie. Mistari iko hapa. Kama ni urembo uko hapa. Kama ni akili ziko hapa. Kwa hivyo mimi nikisikia ati wanasema huyu kijana sijui kazaliwa na nani, akafanywa nini na nani, hizo nakwambia zimepitwa na wakati, ni zile zilizopendwa. Wao wenyewe pia hata miguu kusimama ni balaa. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi kitu kimoja. Mimi sitoki sasa Kiambaa, nimekuja na nimekuja mpaka tarehe 15 mimi nitakuwa aje. Kwa hivyo nataka niwasihi ikifika tarehe 15 sisi wote tunashika. Unajua mama ukimuona anakula tatu. Ya bwana, na kama hana bwana ya mpango wa kando. Ya mtoto na yake. Hiyo siku tuhakikishe kwamba hizi kula zetu tatu zimepiga. Kila mama hapo yako hapo. Si ndio? Yeah. Najua bishop ameongea mpaka akahubiri. Yaani bishop mimi najua nilikuwa nikisikia tu the glory. Yeah. Hey, leo nimemwona live. Yaani maombi yamefika.
na tuna imani yatawezekana. Yeye unajua mwanaume kama kuna mehemehe, mwenye anamstopisha mehemehe si mtu mwingine, ni mama. So wale wanapanda kwa jukwaa wakitoa mehemehe, oh sijui mimi nita jail suspect, oh mehemehe mingi na ngangana kule, watanyamazishwa na kina mama tarehe 15. Unaelewana? Kwa hivyo hao tumeagana, wangapi wataenda kunyamazisha wale wanaume wenye mehemehe kule nje? Lazima tuwatie shule, na kuwatia shule ni moja tu ya kuhakikisha Njuguna amepita tarehe ngapi? 15. Kwa hayo mengi machache, nataka mimi niwaambie tutatembea pamoja. Niko hapa wiki moja na tutaenda kila mahali pamoja, na siku ya kupiga kura mimi nitakuwa agent katika kituo kimoja. Kwa hivyo nashukuru sana na nakuombea Mungu sana kiyangu Njuguna wa Wanjiko. Mimi nakuombea Mungu sana, na imani tutashinda, kwa sababu UDA kinaunda serikali. There is no way tunaweza kupoteza, si ndio? Barikiweni sana na Mungu awape nguvu, awaeke wazima hadi siku hiyo. Asanteni sana. Mwenye mtoto nake kaingele battery nikata ajenda aduele naona kipato we eh kwa kuko inaro naro kwa kina mama mainda kila eh